There's a report by a DCI officer who has worked with the government for 8 years, I hear. And we want to direct inject. And what was his testimony or his testament is that the unaccounted children, Wakutoka, Izo Shule, and other places, is literally 93 who are right now hidden somewhere. So, kuna watoto 93 ambao wamefichwa pahali Uganda. We are collaborating. He's testifying that we have 93 children in Uganda. And the plan of these children is to be sacrificed, right, for the people who are in power to remain in power. In power. They need a blood sacrifice. Wako pahali nasikia ti mesemekana hapa place inaitwa Gulu. And then we have the testimony. Gulu North. And then we have the testimony of the parent, ule mwenye alikuwa anasema kwamba hataki chakula. We all remember her, right? She's also saying that their story, their the collaboration ya wazazi, kuna watoto walitoka na hao watoto bado, they are still unaccounted for. Watoto walitoka na wakatoka, but they're also still unaccounted for. So this looks like the 93 that the DCI officer is talking about. There were children who are probably taken away. Now, if you connect the dots, I am not a conspiracy theorist, but if you connect the dots, the blackouts and all of that and the ambulances that were rushing to the airport, it looks like it's collaborating. Zinashikana zote. 93 children in Uganda, North Gulu. Kwanyo haja haja elewa ni nini naendelea. I have tried to explain as much. So what we need to know is the plan of action right now. What we are asking is that we have listened to the recording, Nin Meiskiliza. We are asking that it be shared on Telegram or on Instagram, or not Instagram, on WhatsApp, so that we can all just grab it from there and share it as wide. Watoto wako walishiko walipelekwa Uganda, and they are not 70. How many are they? And they are not 70, they are around 93. Wow, my God. 93, not even 70. Wow. So guys, mimi nasema hizi vitu kwa sababu I know whatever I'm saying. Wacha watu kujie. Mimi nilikujua vile nilikuwa nasema wenye waliuliwa kware pale, they were not giving the right answers. Fellow Kenyans, good morning. This morning, I have managed to talk to a few parents from Endarasha. They have called me. Wazazi wako na watoto huko, and they are appreciating what we are doing for them online, and they admit they are not being given the right information, because from the information they are giving me, guys, we are all in the dark. And that is why we are demanding today that the same media that told us that 17 children are missing to come back with a well-detailed documented report from all the parents that all the children have been found. Alafu, we need an official report from the Inspector General of our country, because we cannot continue speculating whether 70 children are missing or they are not. We need an official report from him. Guys, his story is not as you think. The testimonies, ya hao wazazi, guys, we need to stand up with these parents. We need to stand up with them. And there is some evidence of some kids who made out of the fire, but they are nowhere to be seen. I'll be going live shortly, and I want you to invite people. Guys, we are not doing this. We are putting our lives on the line. So we demand that, so that we can know what exactly is happening. Can we have an official report? Because our wazazi wananiambia, they are only being communicated through a WhatsApp group na hawaambi information. They are not allowed to come together. They are not wakienda kwa geti ya shule, wanafukuzwa. So guys, we need to put pressure on all right places. We need the president himself to come and give us a report himself, to give his office, ituambia watoto wako wapi. Because from what I've gathered from those two parents, guys, this thing is crazy. This thing is crazy. Stand up, guys, and demand for justice, ya watoto. Let us be given our children, whether dead or alive. Manzi, if we don't do this, from what I've gathered, it's crazy. Stand up, guys. Stand up. It's now been days tangu Endarasha, inside Endarasha Academy, ikue na moto, na watoto 70, wametangazwe wamepotea. It's been days, almost week.
na hakuna serikali wamenyamaza, like wako very silent about the issue. Hawatokei kuambia watu what's going on ama what happened ama venye search research inaendelea. The government is very silent, na inasemekana wazazi wa Hillside and Arusha Academy wanakuwa updated through a WhatsApp group. Atio kweni wapole, Mungu yuko na nyinyi, awafariji, tunawatafutia watoto wetu wenu, we promise sijui kuwapea watoto, kutafuta watoto hadi tuwapate, vitu kama hizo. Unaona, like wazazi wanakuwa updated through a WhatsApp group. Another thing is that our wazazi hawayuko allowed kuenda kwa hiyo shule. If wanajaribu kuenda kwa hiyo shule, wanasimamishwa kwa gate. They are not allowed to enter inside ama kuuliza any questions. Na ni wazazi ambao watoto wao wameweza kuwekwa missing since mkasa wa moto utokee pale Hillside and Arusha Academy. Na tulisema hivi, since the government is silent about the issue, we will connect the dots. Tutajaribu kushikanisha dots. Tushikanishe dots. Unajua ile game ilikuwa ndio sijui ni sonduku ama nini? Tushikanishe dots hadi ukweli hijulikane. The day yenye water moto ilichomeka is the same day that stima ilipotea countrywide, and inasemekana that Hillside and Arusha Academy kwa fence nyuma kuna kani kama kumetengenezwa new way barabara, like ni kama kuna kitu ilipita kwa fence Hillside and Arusha Academy, na the something yenye ilipita hapo, it's something big like vehicle kwa fence, because kama ni mtoto mmoja anatokea kwa fence utaona tu huyo ni nikaja kadogo kama ya mtoto. But inasemekana Hillside and Arusha Academy hadi nyasi zimelala, tumiti tumelala hapo kwa fence, meaning that something heavy ilipitia hapo, like gari, something like that. And Hillside and Arusha Academy kuna only one main gate, so the questions are nini kilikuwa kinapitishwa milango ya nyuma na kilikuwa kinapelekwa wapi, because nobody saw it. Where was the security? Where was the matron? Where was the people wenye wanashughulika kwa ulinzi kwa hiyo shule? Nobody saw anything. So what happened to the kids? Maswali zikakuwa mingi. Another rumor inasema that because that day the electricity ilikuwa imepotea countrywide, inasemekana that some airport staffs wanasema that kuna ambulance zilikuwa zinaingia airport na kutoka, na wakati stima ilirudi hawakuona any traveling patients, like wagonjwa wanasafiri, ama hawakuona any emergency flight, because wakati ama medical flight ama ile like kitu kama hiyo, because wakati kuna ambulance ikiingia airport it means that ni mgonjwa ameletwa anasafirishwa, it's either anaenda India ama mgonjwa anarudishwa kwa nji yao, na yeye wao wanasafiringi something like emergency kitu kama hiyo. So hawakuona any mgonjwa anasafiri. So what happened wakati stima zilikuwa zimezimika kwa giza? Airport mzima ilikuwa kwa giza. Let me tell you guys, tangu hii airport waanze ile, tangu Andani group waanze kutaka kuingililia hii airport, a lot of things zinafanyika. Kama watoto wetu wamepelekwa India kuenda kufanyiwa sijui mambo na sijui mambo na medical vitu kama hizo, ma student wakafunzwa na watoto wetu, tuambiwe ukweli, what happened to those kids? Kama watoto wetu wameenda kutolewa sacrifice India, tuambiwe what happened? Tuambieni ukweli, because we want those kids dead all alive, warudishwe tujue wazazi wamezika watoto wao. And another thing, I don't know why those parents are silent till today. Wazazi wa Hillside and Arusha Academy mnafaa kuwa kwa barabara mumeandamana, sisi wengine tuwafuate nyuma. Amfai kuwa mmekaa hapo na already watoto wenu hawapatikani for almost a week. You should be outside there kwa barabara mkitafuta ukweli. Kuna some rumors zinasema that kuna watoto wako Uganda. I don't know ni Uganda wapi, at 93 kids wako Uganda. So it obviously means that the fire thing in Endarasha Academy haikuwa accident. It was a plan. It was a plan for you people to steal watoto wa watu, mupeleke mukafanya masacrifices zenu na watoto wa watu. Painful kabisa. Failure to that is like mulipeleka watoto somewhere, you know kwenye mulipeleka, sahi tunajua organs ziko na bei sana. So we want those kids.
if because ni kama wazazi wao wamenyamaza sana, sisi kama wa Kenya hatutanyamazia hii kitu kama venye tulinyamazia Shakahora, venye tulinyamazia mambo na Kware, venye tumenyamazia during maandamano watu wameuliwa. That one it's okay, but when it comes to kids, kindly wacheni kutesa those innocent souls. Rudisheni watoto, hata kama mulitoa watoto nje ya Kenya, zimeni stima tena, mulete blackout inji mzima, Kenya mzima, mupate nafasi ya kurudisha hawa watoto. It's very sad that the first week of kufunguliwa shule is the same week wazazi wanapoteza watoto wao. Unajua hata mwenye aliona mtoto wake amechomeka, akajua hiyo ni jivu, naenda kuzika mtoto wangu, nimeona some pieces, nimefanya DNA, nika confirm this one is my kid. That one is better because utaomboleza kukijua mtoto wako alipatwa na accident ya moto and the worst can happen. But the sad part is kuna mzazi atakaa hivi for weeks, months, hajui mtoto wake venye hako. That one is very painful. Kindly rudisheni watoto wa wenyewe hata kama amuna utu. The person did that because that was a plan. And that's the other reason yenye hata wa Kenya tunafaa kuandamana sana, the so-called Andani group itolewe Kenya. We don't want the Andani group ama whatever. We don't want their management attack anything to do with Indians. The Andani group should be kicked out of Kenya for good. The same way walifanyiwa in Australia back in 2017. Warudi tu kwa India, wafanye tu whatever they want there. Because stima inapotea kila mahali na airport kunaingia ambulance. Na wakati stima zinarudi, tunajua kuingia airport kuna some entry zenye. Tunajua kuna venye munaweza ingiza, tuambieni watoto wenyewe walienda wapi. We know wakati stima zimepotea there is no CCTV yenye inaweza record anything. Tuseme tu siku hizi stima ikipotea Kenya ni mambaya zinatendeka. For God's sake, till when? Sasa mukimaliza our tomorrow, our future, our tomorrow. Those kids are like, hiyo ndo Kenya ya kesho. If I may ask sahi wenye muko kwa leadership sahi, nyinyi wakati mulikuwa watoto kama mungefanyiwa kitu kama hiyo, leo hii mungekuwa mahali muko sahi? Wacheni kukatiza dreams za watoto wadogo wadogo. Parents of Endarasha Academy should be outside there wameandamana. Sisi kama wa Kenya, hiyo kitu imeuma kila mtu. Tutakuwa kwa hiyo maandamano. Tunafaa kama wa Kenya, wenye munapangaga maandamano pale X, mumenishangaza sana that sahi. Kuna wale kina wanajifanyaga kina Anifa, kina Aoko Street, kina Boniface Mwangi, kina whatever. You guys, you go outside there kupigania vitu kama sijui, kupigania vitu kama finance bill, vitu sijui whatever, we want this, we want Ruto must go. Munataka Ruto aende hata wakati sijui, like you want, munafanya maandamano Ruto must go. But sahi kuna a serious issue in our country, you're just there, kina Cairo, muko tu just there, silent. Kwanza Cairo hata ni pirate, maybe hata anajua something. Muko just there, mumenyamaza. Why can't you plan maandamano the same way you did during finance bill? Why? Watu wa pale kwa hile mtandao ya X. The same way mulikuwa mumechangamuka pale kuenda kupinga whatever finance bill. Kwa nini sasa mtaki kutoka tusaidie wazazi kutafuta 70 kids wenye wako missing? Because moto si maji. Mimi niliwaambia maji ndo inabebanga mtu. Moto imebangi. Na if moto imekuchoma, lazima kuna some remainings. Ziko wapi? They confirmed that ni watoto 17. Kama watoto walichomeka wengi pale kwa ile dome, si muambia watu we did this happen, this. Mapenzi ya Mungu, accident do happen. Kama muna cover up, watoto washachomeka wakaisha. Kama kuna mali mbepeleko watoto, kindly rudisheni watoto wa wenyewe. This thing is painful. Mikoza nasikia ikini washawasha na kosa usingizi. Mzazi analala siku moja, mbili, tatu, haoni mtoto wake. Anajua tu shule nye mtoto wangu alikuwa kulishika moto, lakini haoni mtoto wake, wala haoni maiti yake. This thing is painful and as Kenyans we shouldn't be silent. Wa Kenya hatufai kukua silent about this issue. We shouldn't be silent about this issue. Tunafaa kusimama na wazazi waenda Russia.
I know sahi wako traumatized. I know sahi wako stressed, wako depressed. We should stand with them and fight for the kids warudishwe, dead or alive. Yeah.